Bado kuna Ushindi TV. Ignite your faith. Change the world. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninazo sababu nyingi kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku nzuri ya leo. Mungu wetu amekuwa mwema sana. Nikukaribisha kwenye kipindi kizuri cha leo. Lakini kabla ya kuanza chochote, tafadhali tuanze kwa maombi. Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa matendo yako makuu, matendo yako mema, matendo yako ya pekee, matendo yako ya mazuri. Asante kwa nafasi ulionipatia niweze kutafakari ujumbe pamoja na watumishi wapendwa popote walipo, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo ninatamani sana tuende katika kuchunguza mambo ya msingi katika maisha. Anayekuletea ujumbe wa leo asubuhi ni mimi ndugu yako na rafiki yako mtumishi wa Mungu Daniel Ntukitua, na nyuma ya kamera ni Bahati Mkulia. Kitu ambacho leo ninatamani sana tukiongee, tukitafakari pamoja, usifanye kazi kwa ajili ya pesa. Watu wengi wamekuwa wakifikiri fedha ndio kila kitu katika maisha, na baada ya kuweka kipaumbele katika fedha, wakawekeza akili zao katika fedha, matokeo yake yamekuwa mabaya sana. Pesa hawakupata na maisha yao yamekuwa mabaya kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kisa ambalo ninatamani nikushirikishe. Ingawa pesa inatazamwa kama nguzo muhimu ya maisha ya kisasa na watu wengi wanazihitaji, ukweli ni kwamba uhusiano wetu na pesa unaweza kuwa mgumu na hatari sana. Ni kweli tuna uhitaji wa pesa, lakini je, pesa inatosha kutukomboa kutokana na hali tulizo nazo, kutoka katika makucha ya dhiki na shida na umasikini? Hayo ni maswali ambayo tunapaswa kujiuliza. Je, thamani ya pesa tunayoipata na tunayohitaji na tunayoitumia nguvu zetu na bidii kubwa kuitafuta, je, ina uwezo wa kutatua changamoto zetu zote? Hayo ni maswali unayopaswa ujiulize, mtu mwenye akili timamu. Kama pesa zina msingi gani katika maisha yako? Au uwezo wa pesa, una uwezo wa pesa kukupatia mtaji tu? Wengi wanajikita katika kufanya kazi ngumu, wanajikita kwa ajili ya kupata fedha. Lakini je, safari hii ya kutafuta pesa kwa ajili ya kutatua changamoto haituachi tukiwa tumechoka, tukiwa tumedhoofika, wenye mateso na hatimaye masikini, wagonjwa, na tukiwa tumebeba alama ya majeraha yanayotokana na kujituma kwetu kupita kiasi? Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nisaidie kusikiliza. Makuli wengi wanabeba mizigo mizito sana kwa ajili ya kupata pesa, lakini mwisho wa siku, badala ya kupata pesa ziwasaidie, uwezo wao wa kimwili na afya inapokuwa imefika ukomo, wanaishi maisha ya duni, maisha ya mateso, maisha ya kuwa maombaomba, kwa sababu walifanya kazi kwa ajili ya pesa. Sasa naomba unisikilize, ninataka kukuletea hadithi hii nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii hadithi kama utaisikiliza vizuri na kuielewa, itakupa ufunguzi wa akili yako na utajua kitu cha muhimu katika maisha ni nini. Haleluya. Watu wengi tumeingia kwenye machangamoto nzito na mateso kwa sababu tunafanya kazi kwa ajili ya pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikupe hadithi hii. Kuna kijana mmoja aliyeitwa Juma. Kijana alijikuta katika mtego huu na kushuhudia jinsi mtazamo mpya unavyoweza kumfungua kutoka katika njia ilikuwa inamuelekeza kwenye uhuru wa kweli unaozidi thamani ya noti, uhuru ambao unamfanya awe huru. Karibu katika safari ya mageuzi. Wewe unahitaji mageuzi ili uishi maisha ya uhuru. Pasipo kupata mageuzi, utaishi katika utumwa maisha yako yote. Wanaokwenda kutafuta kazi ili wafanye kazi, wanafanya kazi kwa ajili ya fedha. Wakistaafu, maisha yao yanakuwa magumu, na wengine wanakufa haraka kwa sababu walifanya kazi kwa ajili ya fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitaki kukuambia kwamba pesa ni mbaya. Mimi ninahitaji pesa, wewe unahitaji pesa. Lakini usifanye pesa kuwa bwana. Usitumie nguvu zako zote na bidii yako yote kutafuta pesa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa nisikilize vizuri. Kulikuwepo na kijana mmoja aliyeitwa Juma ambaye maisha yake yote yalikuwa yamejikita katika kufanya kazi kwa bidii. Kila alfajiri aliamka na kuelekea kazini, akitoa jasho lake kwa masaa mengi, na mwisho wa kila mwezi alipokea mshahara wake. Mzunguko huu ulijirudia kila mara, mwezi baada ya mwezi, mwaka baada ya mwaka. Akili yake ilikuwa imefungwa kwenye dhana moja tu, kufanya kazi ili kupata fedha za kukidhi mahitaji yake ya msingi na ya kujikimu. Siku moja, wakati Juma akiwa amechoka kwa mzigo wa kazi ngumu, alikutana na mjomba wake, mtu ambaye alikuwa akijulikana kwa hekima na busara zake. Mjomba alimwangalia Juma akiuona uchovu na kukata tamaa. Kwa macho ya huruma, mjomba alimhurumia na akamuuliza kwa upole, Juma wangu, unafanya kazi sana, lakini je, umewahi kujiuliza unafanya kazi kwa ajili ya nani hasa? Juma alishangazwa na swali hilo. Mjomba, ninafanya kazi ili nipate pesa. Mjomba alitikisa kichwa chake polepole. Juma, umefungwa kwenye mtazamo finyu sana. Unafanya kazi kwa ajili ya pesa, na kufanya kazi hivyo akili yako inaanza kufikiri kama mtumwa wa pesa. Neno la Mungu linatuonya katika Mithali 23 mstari wa 4 na 5 likisema, usijitaabishe ili kupata utajiri. Acha kuzitegemea akili zako mwenyewe. Je, utavikazia macho vile ambavyo si kitu? Maana bila shaka mali hujifanyiayo mabawa. Mali hujifanyia mabawa kama vile tai arukavyo mbinguni. Aliongea kwa sauti ya upole lakini yenye uzito. Matajiri wa kweli hawafanyi kazi kwa ajili ya pesa. Wanafanya kazi kwa ajili ya kujenga kitu kikubwa, kitu ambacho kitawatumikia wao na vizazi vyao vijazo. Juma alifadhaika. Lakini basi, mjomba, wanafanya kazi kwa ajili gani kama sio kwa ajili ya pesa? Aliuliza Juma. Mjomba alitabasamu kwa hekima. Matajiri hufanya kazi kujenga safu ya mali zao. Fikiria kuhusu bustani. Ukipanda mbegu moja, baada ya muda inakuwa na kuzaa matunda mengi. Vivyo hivyo na mali. Kila pesa unayoiweka kwa busara inakuwa kama mbegu inayokuwa na kuzaa faida. Kila dola katika safu yako ya mali inakuwa kama mfanyakazi wako mtiifu, anayefanya kazi usiku na mchana bila wewe kuhitaji kujituma kwa masaa mengi kila siku. Alitoa mfano hai. Angalia mfanyabiashara anayeanzisha kampuni. Mwanzoni anaweza kufanya kazi kwa bidii sana, lakini lengo lake si kupata mshahara wa kila mwezi. Lengo lake ni kujenga biashara yenye mafanikio ambayo itazidi kumletea mapato hata akiwa amepumzika. Na kama mkulima aliyepanda mti wa mparachichi, baada ya miaka michache mti huo utazaa, ukumpa matunda mengi bila yeye kuhitaji kupanda mti mwingine kila siku. Mjomba alisisitiza, acha kufikiria kama mtu mwenye maono yanayojenga mfumo ambao pesa inamfanyia kazi. Tafuta fursa za kuweka katika mali zinazozalisha mapato, iwe ni biashara, hisa au hata ujuzi unaoweza kukuletea mapato endelevu katika maisha yako. Waefeso 5:15 mpaka 16 inatukumbusha, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Tumia muda wako kwa busara kujenga msingi wako wa kifedha. Maneno ya mjomba yaligusa Juma kwa undani. Alianza kutafakari kwa uzito kuhusu maisha yake na kile kilichokuwa akikifanya. Aligundua kuwa alikuwa amejifunga kwenye mzunguko usioisha wa kufanya kazi kwa ajili ya pesa tu. Hakuwa akiwekeza katika kitu chochote ambacho kingeweza kumletea uhuru wa kweli. Kuanzia siku hiyo mtazamo wa Juma ulianza kubadilika. Bado alifanya kazi kwa bidii, lakini sasa lengo lake lilikuwa limepanuka zaidi ya kupokea mshahara mwisho wa mwezi. Alianza kutafuta maarifa na fursa za kuwekeza sehemu ya mapato yake katika mali ambazo zingeweza kumletea mapato mengine. Alisoma vitabu, alihudhuria washa na semina, na alitafuta ushauri kutoka kwa watu waliofanikiwa. Taratibu alianza kujenga safu ya mali. Alianza kuona matunda ya juhudi zake. Mapato yake yalianza kuongezeka, si tu kutokana na mshahara wake, bali pia kutokana na uwekezaji wake. Alielewa kweli
Matajiri hawafanyi kazi kwa ajili ya pesa, wanajenga mfumo imara ambayo pesa itawafanyia kazi. Na Juma, kwa kubadilisha akili yake kwa kufuata kanuni za hekima, alianza safari ya kuelekea kwenye uhuru wa kifedha, akiongozwa na kanuni kwamba pesa inapaswa kuwa chombo cha kukutumikia, sio cha kukutawala. Ushauri kwa wewe mtu ambaye umekamatwa na kamba hiyo: usiulize ulimwengu unakupa. Usiulize nini ulimwengu unakupa, uliza nini unaweza kuupa ulimwengu. Huyo Benjamin Franklin alisema. Hii inasisitiza kwamba umuhimu wa kujenga thamani ambayo kwa kawaida huleta mapato kama matokeo. Akili ndogo hujadili watu, akili za kawaida hujadili matukio, na akili kubwa hujadili mawazo. Elan Rovezet alisema, badilisha mtazamo wako kutoka kwenye mshahara wa sasa kwenda kwenye mawazo makuu ya kujenga mali. Umaskini hautokani na kupungua kwa mali, bali unatokana na kuzidisha matakwa, alisema Plato. Jifundishe kudhibiti matumizi yako na kuwekeza kwa busara kwenye mambo yatakayokuletea faida. Njia pekee ya kufanya kazi nzuri ni kupenda kile unachokifanya, alisema Steve Jobs. Tafuta kazi au biashara inayolingana na shauku yako. Pesa inaweza kuwa matokeo, lakini sio lengo pekee. Hekima ni kujua unachopaswa kupuuza. William James alisema, puuza vishawishi vya matumizi yasiyo na lazima, uendelee na uwekeze nguvu zako kwenye uwekezaji wa muda mrefu na wa muda mfupi. Mtumishi wa Mungu, baada ya maneno haya, ninaamini sasa umegundua kwamba usifanye kazi kwa ajili ya fedha. Fanya kazi ili pesa ikutumikie, ili fedha ikuhudumie, ili fedha ikutunze. Watu wengi wanapita katika changamoto nzito kwa sababu wanafanya kazi kwa ajili ya pesa. Mungu hakutuleta duniani tufanye kazi kwa ajili ya fedha. Ndio maana wanaofanya kazi wakimaliza kustaafu, maisha yao yanakuwa magumu sana, kwa sababu walifanya kazi kwa ajili ya pesa. Hawakufanya kazi na kuwekeza kwenye safu za mali ambazo baada ya kupumzika fedha itawafanyia kazi. Hata kama wamelala usiku, hata kama wamefanya kile, hata kama wanaumwa, pesa itawafanyia kazi. Maneno haya ya hekima yafungue ufahamu wako na akili ili uanze upya. Dumu katika kuomba, tafuta mwelekeo kutoka kwa Mungu. Bado kuna Ushindi TV. Ignite your faith, change the world.